Bungoma wameelezea masikitiko yao kuhusiana na masharti mapya ya Korona, wakisema vikwazo ambavyo vimewekwa kwa nia ya kudhibiti virusi vya Korona vitawaathiri pakubwa katika ulipaji wa mikopo ya pikipiki. Aidha, wamewasuta viongozi wa kisiasa kuwa chanzo cha kuenea kwa virusi hivyo na kutatiza uchumi nchini. Tuungane naye sasa mwanahabari wetu Wanji Sustin, ambaye alitangamana na wakazi na kupata hisia zifuatazo. Masharti ya Wizara ya Afya yakianza kutekelezwa hii leo saa moja jioni kaunti 13 eneo hili la Magharibi na Nyanza, wahudumu wa bodaboda wamehisi kuwa huenda wakaathirika vilivyo katika huduma zao za kila siku, na walikuwa na haya ya kusema. Ishu yangu kwa mambo na curfew, mimi naona president wetu ni kama hii nchi ya Kenya imemshinda, sababu yeye hata aheshimu mahakama sahi na sheria zenye yeye mwenyewe anaweka, yeye ndiye anakuwa wa kwanza kuvunja. Alisema tusikuwe na mikutano ya kisiasa. Yeye wamebebana na Raila, wameenda kule Kisumu, wamefanya mkutano ya kisiasa, wamejazana pamoja bila mask, wameleta corona. Sasa sisi Bungoma tumekuwa affected, tumefungiwa mambo na curfew. Mimi nafanya kazi ya bodaboda. Bodaboda naanza kubeba kuanzia saa 12 jioni ili nilipe loni yangu. Saa moja niko kwa nyumba, maisha itakuwaje? Nikisikia president ameweka mambo na local town, ameweka curfew sasa saa moja. Na hiyo ndio masaa napepa kwa watu wakienda nyumbani. Sasa nimeshindwa nitafanya namna gani? Na mapato imekuwa ngumu, vitu tumepandishwa. Katika mtazamo wetu kama mashirika, tunasema ni vizuri wananchi wasingatie maagizo ya Wizara ya Afya kufuatiana na mambo ya COVID. Lakini sasa curfew inakuja kuumiza mwananchi wa kawaida, hasa kiuchumi, kwa sababu uchumi wa nchi imerudi chini. Wananchi wakati huo wanahangaika sana na maisha kwa sababu ya uchumi ambayo imeathirika kwa sababu ya COVID-19 tangu ikuje 2020 hadi wakati huu. Kwa sasa wanaomba serikali kurejelea masharti hayo, mwananchi wa kawaida asiathirike pakubwa kiuchumi. Wanji Sustin, TV47, County ya Bungoma.